بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ثم أما بعد، فنندلينا ملانقوا 50 نموجة من رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين باب الرجاء. نليوتنا أنزنا حديثي يميانني 35. قال عن أنس رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، أصبت حدا فأقمه علي. وحضرت الصلاة فصلى مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فلما قضى الصلاة قال: يا رسول الله، إني أصبت حدا فأقم في كتاب الله. قال: هل حضرت معنا الصلاة؟ قال: نعم. قال: قد غفر لك. متفق عليه. وقوله أصبت حدا معناه معصية توجب التعزير، وليس المراد الحد الشرعي الحقيقي كحد الزنا والخمر وغيرهما، فإن هذه الحدود لا تسقط بالصلاة ولا يجوز للإمام تركها. حديث يعني بكيه الإمام البخاري والإمام مسلم في صحيحيهما. Inasimuliwa hadithi hii na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, amesema: jaa rajulun ila nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, alikuja mtu mmoja kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, akasema: ya rasulullah, ewe mtume wa Allah, asabtu haddan, asabtu dhanban yujibu alayya alhadd, nimefanya dhambi ambayo inawajibisha mimi kusimamishiwa haddi. Qala huna wa qawluhu asabtu haddan ma'naahu ma'siya tujibu at-ta'zir, yani dhahiri ya hadithi nimefanya dhambi ambayo inawajibisha nisimamishiwe haddi, lakini haimaanishi haddi kwa maana ya haddi, bali anamaanisha nimefanya madhambi ambayo inastahili kuadhibiwa, kwa sababu kuna madhambi mtu akiyafanya ndio anasimamishiwa haddi. Mfano: kulewa, kusingizia, kuzini, kuiba na mfano wake. Yani ni madhambi ambayo yamewekewa adhabu maalum. Hiyo adhabu maalum ndio inaitwa al-hadd. Kwa hiyo huyu bwana amekuja akasema asabtu haddan, dhahiri ya tafsiri ya maneno haya, yani nimefanya dhambi ambayo ni wajib mimi kusimamishiwa haddi. Lakini haikuwa dhambi ya kusimamishiwa haddi, bali ilikuwa ni kosa, na kosa lina malipo yake, ijapokuwa malipo ya kosa hilo haikuwa ni haddi. Inafanana labda na simulizi au na hadithi iliyotangulia ya Ibn Mas'ud, yule mtu alipokuja akasema: ya Rasulullah, kuna mwanamke nimembusu na ile hali si halali yangu. Inawezekana ikawa ni kosa hilo au mfano wa hilo. يا رسول الله أصبت حدا فأقمه علي، أي متني الله نمفاني مذنبي نطهريش كتوكان مذنبي هايو. قال: وليس المراد الحد الشرعي الحقيقي، نوال سي مرادي وحد كتك حديثه إلى حد أو حقيقة كبيسة كحد الزنا كنبيل حد أن اسم مشيوة مزنيفو والخمري نمنيو بومبي وغيرهما نوينجيني. قال: فإن هذه الحدود لا تسقط بالصلاة، كوني حكم هذه هو هزيانغوكي mtu kwa kuswali tu، ولا يجوز للإمام تركها، ولا هيفاي إمام kuacha kuitekeleza hukumu hiyo kwa yoyote. Kwa hiyo ya رسول الله، ايwe mtuni wa Allah، أصبت حدا nimefanya makosa، فأقمه علي nisimamishie hukumu. قال: وحضرت الصلاة نوكفيك مودا وصالة. قال: فصلى مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، هو يبانا كصالي فموجنا بنا متن محمد صلى الله عليه وآله
wasallam. Mefika wakati akasali swala ya jamaa nyuma ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Qala falamma qada salata, alifumaliza swala akasema ya Rasulullah, swala ilimalizika, anamkumbusha tena mtume wa Allah, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni asabtu haddan, mimi nimefanya dhambi nastahiqi adhabu, faqim fiya kitab Allah, nisimamishie hukumu ya Allah, nini napaswa kufanyiwa? Qal, bwana mtume akamwambia, hal hadarta ma'ana as-sala, je umeswali pamoja nasi? Qala na'am, yule bwana akasema ndio. Qala qad ghufira laka, bwana mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, madamu umeswali nasi tayari umesha samehewa. Hadithi hii imekuja katika mlango wa Raja ili ionyeshe kwamba katika yale ambayo ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake ili asikate tamaa katika yale aliyokosea ni pamoja na ibada ya as-sala, kama ilivyotangulia kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Tukayataja maneno ya Ibn Abbas, anna as-salawat al-khams mukaffiratu adh-dhunub idha jtunibati al-kaba'ir. Kwa hiyo hapa tunapata ushahidi mwingine kwamba swala tano ni katika sababu za mtu kusamehewa madhambi yale madogo madogo pale ambapo ataepuka madhambi makubwa. Kwa hiyo tunapewa matarajio, tusikate tamaa hata ikiwa tumekosea. Hakika katika yale ambayo ni sababu ya kufutiwa maovu yetu ni pamoja na mema tunayoyafanya baada ya kuwa tumeteleza. Watbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hadith ya 436. Qala wa anhu ay wa an Anas قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها أو يشرب الشربة فيحمده عليها رواه مسلم. قال الأكلة ذي فتح الهمزة وهي المرة الواحدة من الأكل كالغدوة والعشوة والله أعلم. حديث يسمولي الإمام مسلم كتك صحيحيك نعم بكياج وحديثه كتك ما صحابة ني أنس بن مالك رضي الله عنه ومسيما أمسينا متومي عليه الصلاة والسلام إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة. الله سبحانه وتعالى anaridhia kwa mja wake pale inapotokea kwamba amekula mlo mmoja huyo mja. Fayahmaduhu alaiha, kisha akamshukuru akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mlo huo mmoja tu. Allah analipenda sana hilo na analiridhia. Qala au yashraba sharbata, au anywe kunywa mara moja, au anywe kinywaji mara moja. Fayahmaduhu alaiha, kisha mhimidi Allah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hiyo ya kinywaji, yani shukrani hiyo na himdi hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea, anairidhia, anaiyekea malipo makubwa siku ya kiyama. Fa fil hadithi ghayatul karam min al-maula subhanahu wa ta'ala an yatafaddala ala 'abdihi bil rizqi fa idha hamadahu aw hamidahu radiya anhu. Hadithi hii inaonyesha kilele cha ukarimu utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye anamruzuku mja wake hiyo riziki, lakini anapoitumia hiyo riziki chakula au kinywaji alafu akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni sababu ya Allah kumridhia. Kwa hiyo huu ni mlango mwingine tunafunguliwa kuwa na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani hata kidogo kile ambacho umekifanya, madamu baada ya hapo umefanya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anataka ufanye, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuridhia na anapokea hiyo khairi ambayo umeifanya. Hadithi ya 437. Qala an Abi Musa radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها رواه مسلم.
حديث أن يبكي الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه كتوك قمتومي عليه الصلاة والسلام أم سمع إن الله تعالى حقيقة الله متكوف يبسط يده بالليل هكنجوا نكنيوش مكنواك وكاتب وسيكو ليتوب مسيء النهار إلي ليكسي أمشانا أتوبيه ويبسط يده بالنهار نهنيوش مكنواك وكاتب أمشانا ليتوب مسيء الليل إلي أتوبيه يلي ليمكسي وكاتب وسيكو حتى تطلع الشمس من مغربها هيلو هو اندليا مبكا بالي أمبابو جوال تشموزا kutoka upande linao zamia yani upande wa magharibi yani mpaka ule muda ambao mlango wa tauba utakuwa umefungwa maana hii hadithi ni kwamba muda wote Allah subhanahu wa ta'ala anifungua milango ya tauba ukitubia kwake usiku anaikubali tauba hiyo na anaipokea kama utatubia mchana vile vile Allah anaikubali tauba hiyo na anaipokea na wala hii haina maana kwamba aliyekosea mchana asubiri mpaka usiku ndio atubie au aliyekosea usiku asubiri mpaka mchana ndio atubie hapana bali maana ya hadithi ni kwamba muda wote ni muda wa tauba aliyekosea mchana afanye haraka kutubia mchana huo huo na aliyekosea usiku afanye haraka kutubia usiku huo huo kwani hakika waja wema ni wale ambao ikitokea wameteleza basi ufanya haraka mno kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala inama at-taubatu 'ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allah 'alayhim fa fil hadith kwa hiyo kubwa ambalo tunajifunza katika hadithi hii Allah ta'ala yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi laylan wa naharan ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali tauba itokayo kwa waja wake sawa an mja atatubia usiku au atatubia mchana madamu ule muda wa kutubia bado ungalipo jua halijachomoza magharibi kuelekea mashariki au madamu koo au roho bado haijafika katika ile hatua yake ya mwisho ya kutolewa Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira kwa hiyo jua linapochomoza tofauti na ule upande ambao huwa linachomoza kawaida linachomoza mashariki linaelekea magharibi lakini katika alama za kiyama na ikitokea alama hiyo mlango wa tauba utakuwa umefungwa ni jua kuchomoza magharibi kuelekea mashariki ndio baadhi ayati rabbika iliyokusudiwa yawma yati baadhi ayati rabbika لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا سيكو أنبايو متزيونا باذي ألام زمولاوكو إكيو أني بموجة نجوة كشموزة مغريبك وليكي مشاريكي وكتي هو لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل ويولي أنباي حجبا يكوان إيماني يكياميني مدهو إيماني هيو هاي نتيجة أو كسبت في إيمانها خيرا أو ويولي أنباي حجبا يكفاني خير يكفاني مدهو kheri hiyo pia itaangukia patupu. Hadithi inayofuata ni hadithi ya 438. Ni ndefu kidogo. Qala an Abi Najih Amr ibn Abasa bi fath al-ain wal ba' as-Sulami radiyallahu anhu qala kuntu wa ana fil jahiliyyati adhunnu anna an-nas ala dhalalah. Hadithi zinapokuwa ndefu kama hivi huwa tunazifasiri moja kwa moja wakati tunazisoma ili kuepuka hadithi kuchukua muda mrefu zaidi. Wa an Abi Najih inasimuliwa na Abu Najih ambaye ni Amr ibn Abasa. Amr ibn Abasa amesema bi fathi al-aini kwa aini yenye fatha a wal ba na ba vile vile yenye fatha aba. Amr ibn Abasa السلمي رضي الله عنه قال أنا سيما بن عمري بن عبسة كنت وأنا في الجاهلية نلبكوا كتك وجينغوك قبل يكسلم أظن أن الناس على ضلالة نامين كبوات ونبتيع وأنهم ليسوا على شيء نكوان بوانا يفاني واتو سيو مامبو يساوا نلقوا نامين هيفيو
Wahum yaabuduna al-awthan, wakati huo watu walikuwa wanaabudu masanamu. Yani nafsi yangu haikuwa na utulivu kwamba hiki kinachofanywa hiki kisio sawa, ijapokuwa sawa bado sijajua. Qala fasami'tu bi rajulin bi Makkah yukhbiru akhbara, nikapata taarifa za mtu kwamba yuko Makka amekuja na habari tofauti na hizo tulizozizoea. Faqa'adtu ala rahilati, nikakalia kipando changu. Faqadimtu alayhi, nikafunga safari mpaka Makka. Fa idha rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nikakutana huko na mtume wa Allah Muhammad alayhi salatu wassalam. Mustakhfiyan, akiwa bado anafanya da'wa yake kwa kujificha kwa siri. Qala jura'u alayhi qaumuhu, na watu wake wanakuwa majasiri kwake, yani hawana adabu, wanaweza wakamfanya lolote, wakamkera kero ya aina yoyote. Jura'u ni jam'u ya jari, na jari ni mtu ambaye jasiri, asiogopa kitu, hata kile ambacho sio cha maana yeye yuko tayari kukifanya. Kwa hiyo alikuwa na watu ambao kwa kweli hawamheshimu, wako tayari kumvunjia heshima muda wote. Jura'u alayhi qaumuhu, jasiruna au jasiruna mustatiluna ghairu haibin, wanakuwa na jeuri kwake, hawamheshimu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qal fatalaqaftu hatta dakhaltu alayhi di Makkah, nikapenya penya kwa upole mpaka nikaingia Makkah nikaonana naye. Faqultu lahu, nikamwambia, ma anta, wewe ndio kitu gani yani? Yani kama vile man anta, wewe nani? Lakini hakuwa hasa anauliza kwamba yeye ni nani, alikuwa anauliza hasa majukumu. Qala ana nabiyun, nikamwambia, yani bwana mtume akamwambia, mimi ni nabii, ni mtume. Qultu wama nabiyun, anasema Amr ibn Abbas, nikamuuliza tena, nabii ndio kitu gani? Qala arsalani Allah, bwana mtume akasema, Allah amenitumiliza, yani nabii ni yule ambaye katumwa na Allah. Qultu wa bi ayi shay'in arsalaka, amekutumiliza kwa ujumbe gani? Amekupa ujumbe gani? Qala arsalani bi silati alarham wa kasri alawthan wa yuwahhid Allah la yushraku bihi shay'a, bwana mtume akamwambia, Allah amenitumiliza niamrishe na nifundishe watu kuunga vizazi vyao na masanamu yavunjwe yasiabudiwe, na abudiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kushirikishwa. Qultu faman ma'aka ala hadha, nikamuuliza, katika hili ni kina nani ambao wanatakiwa wakufuate? Qala hurun wa abdun, akasema yoyote, mtumwa na muungwana, yoyote anaweza kunifuata. Qala wa ma'ahu yawma idhin Abu Bakr wa Bilal radiyallahu anhu, na wakati huo katika wafuasi wa mtume alikuwa ni pamoja na Abu Bakr na Bilal. Abu Bakr hurun wa Bilal abdun radiyallahu anhuma. Qultu, anasema Abu Najih, nikamwambia mtume, inni muttabi'uka, na mimi nitakuwa ni mfuasi wako, na mimi nitakuwa ni mfuasi wako. Qal, bwana mtume akasema, innaka lan tastati'a dhalika yawmaka hadha, huwezi kulifanya hilo leo zama hizi. Ala tara hali wa hala nnas, hivi huoni hali yangu na hali ya wafuasi wangu jinsi tulivyojificha? Alichokusudia mtume sio kwamba huwezi kuslimu, hapana, huyu bwana alislimu, lakini lengo lake ilikuwa na yeye abaki Makka au dhihirishe Uislamu. Sio kwamba bwana mtume kamchelewesha kuslimu, hapana. Aliposema inni muttabi'uka, akaitamka shahada, akawa ni Muislamu. Kwa hiyo akataka abaki Makka ili na yeye udhihirishe Uislamu. Bwana mtume akamwambia, innaka lan tastati'a dhalika yawmaka hadha, hilo kulifanya wakati huu leo zama hizi haiwezekani. Ala tara hali wa hala nnas, yani kudhihirisha Uislamu hapa Makka haiwezekani. Ala tara hali wa hala nnas, kwani huoni jinsi nilivyo mimi na walivyo watu? Mimi nina wadui na watu, na hawa walioamini mimi pamoja na wao bado tuko kwenye kificho. Qala walakin irji ila ahlik, lakini sasa madamu umeshaslimu, rudi kwa watu wako huko ulikotoka. Fa idha sami'ta bi qad dhahartu fa'tini, zikikufikia habari zangu kwamba tayari nimeshadhihiri, da'wa yangu inafanyika kwa uwazi, nina uhuru, hapo unaweza ukaja tukaendelea na mengine. Qala fadhahabtu ila ahli, anasema mimi nikarudi kwa watu wangu, baba akiwa tayari ameshaslimu. Wa qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-Madina, mpaka ikafika muda bwana mtume akaja Madina. Wa kuntu fi ahli,
Na mimi nilikuwa bado niko kwa watu wangu, faja'altu atakhabbaru al-akhbara, nikawa nafuatilia habari kwamba yuko wapi, mambo yanakwendaje. Was'alu an-nasa hina qadima al-Madina, na nilikuwa nawauliza watu wakati bwana mtume alipokuja Madina, hatta qadima nafarun min ahli al-Madina, mpaka baadhi ya jamaa zangu wakaja Madina wakazipata habari za mtume. Nilipokutana nao fakultu ma fa'ala hadha ar-rajulu alladhi qadima al-Madina, nikawauliza ehe, kule Madina kuna bwana anaitwa fulani na fulani, habari zake zikoje? Qalu an-nasu ilayhi sira'un wa qad arada qaumuhu qatlahu, hawa watu waliotoka Madina niliokutana nao katika jamaa zangu wakanambia an-nasu ilayhi sira', watu wanafanya haraka sana kuonana na huyu mtu na kumwamini. Waqad arada qaumuhu qatla, lakini watu wake huko Makka walitaka kumuua, hawakuweza. Falam yastati'u dhalika, hawakuweza. Anasema nilipopokea hizi habari, faqadimtu al-Madina fadakhaltu alayhi, nikaona sasa muda wa kwenda kujumuika naye umefika, nikaenda Madina, nikaenda kumuona bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Faqultu ya Rasulullah ata'rifuni, nikamuuliza ewe mtume wa Allah, tunaona alivyoita tayari ameshajua kuwa ni mtume anayemwamini. Ya Rasulullah ata'rifuni, ewe mtume wa Allah unanikumbuka? Qala na'am, bwana mtume akamwambia ndio, anta alladhi laqitani bi Makkah, wewe stuliona na Makkah. Kwa hiyo bwana mtume akamkumbuka. Qala faqultu ya Rasulullah akhbirni amma 'allamaka Allah wa ajhaluhu, akhbirni 'ani salah, ewe mtume wa Allah umefika muda sasa nifundishe yale nisiyoyajua katika yale uliyofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akhbirni 'ani salah, nieleze kuhusiana na sala, nifundishe sala natakiwa ni swali kwa muda gani, kwa utaratibu gani. Qal, bwana mtume akaanza kumfundisha akamwambia, salli salata subhi, sali sala ya asubuhi, sala ya alfajiri. Thumma qsur 'ani salati hatta tartafi'a ash-shamsu qida rumhin, thumma intahi 'ani salati, kisha acha kuswali baada ya salati al-fajr, usiswali mpaka jua lichomozi alafu lipande wastani wa mkuki, yani takriban wanasema wanachuoni robo saa baada ya jua kuchomoza ndio muda ambao hapo unaruhusiwa sasa kuswali. Qala fa inna tatlu hina tatlu baina qarnai shaytanin, hakika jua linachomoza wakati linachomoza kwenye pembe mbili za kichwa cha sheitan. Na hii maana yake ni kwamba sio kwamba jua linachomoza hapo kwa sheitan, bali ni muda ambao likichomoza jua wale wanaoabudu jua, wafuasi wa sheitan, ndo wanaliabudu muda huo. Kwa hiyo ni kama vile linachomoza kwenye pembe za sheitan kwa maana hiyo. Qala wa hina idhin yasjudu laha al-kuffar, na wakati huo makafiri wanalisujudia. Kwa hiyo wewe usiswali muda huo, usije ukajishabihisha na hawa. Qala thumma salli, kisha baada ya hapo unaruhusiwa kuswali. Fa inna salata mashhudatun mahdhuratun hatta yastaqilla adh-dhillu bir-rumhi, wakati huo unaweza kusali hata sala za sunna zinashuhudiwa, zinahudhuriwa, malaika wanaziona, na unaruhusiwa kuswali hata yastaqilla adh-dhillu bir-rumhi, mpaka kivuli cha mkuki kiwe kidogo. Hapo unakusudiwa ule muda ambao jua litakuwa liko katikati ya mbingu, hapo kivuli unakuwa unakanyaga na ni muda ambao hairuhusiwi kuswali. Qala thumma qsur 'ani salah, ukifika muda huo acha kuswali, tawaqqaf 'ani salah, acha kuswali. Fa inna wa hina idhin tusjaru jahannam, kwani muda huo kawaida huwa moto wa jahannam unakolezwa katika ukali wake. Fa idha aqbala al-fai'u fa salli, kivuli kinapoanza kusogea basi wewe unaruhusiwa kuswali. Bi maana muda huo tayari jua limesha penduka, mwenye kivuli kivuli chake kinaanza kumwacha. Fa inna salata mashhudatun mahdhuratun, kwani hakika sala unayoswali inashuhudiwa, inahudhuriwa na malaika. Hatta tusalli al-asra, na utaendelea kuruhusiwa kuswali muda huo mpaka uswali swala ya alasiri, yani kuanzia jua kupenduka kuna dhuhuri hapo na swala nyingine za sunna unaruhusiwa mpaka alasiri.
ثم اقصر عن الصلاه حتى تغرب الشمس لكن بعد الا سيري اعش كصالي امبكا جوا لزامه فان تغرب بين قرني شيطان كوني حقيقه هزاما بين يا pembe mbili za kichwa cha shetani wahina idhin yasjudu laha alkufar na wakati huo makafiri wanalisujudia jua hivyo wewe usisali usije ukaonekana unajishabihisha na wao. Kwa hiyo bwana mtume akamfundisha nyakati za swala kuanzia swala ya alfajiri, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, maghrib na alisha. Qala faqultu ya nabiy Allah falwudhu hadithni anhu, vipi kuhusiana na udhu, nieleze na udhu nao nafanyaje, inakuwaje, kuna fadhila gani? Faqala bwana mtume alayhi salatu wassalam akasema ma minkum rajul yuqarribu wudhu'ahu, hakuna mtu miongoni mwenu ambaye atayatenga maji yake ya kutawadhia, fayatamadhmadu wa yastanshiqu fayantathiru, akatawaza akasukutua akapandisha maji puani alafu akayatoa akasukutua, fayatamadhmadu wa yastanshiqu fayantathiru, kisha akapandisha maji puani na akayatoa, ni katika mambo yanayofanywa kwenye kutawadha. Illa kharrat khataya wajhihi wa fihi wa khayashimihi, isipokuwa anapotawadha na kupandisha maji puani na kutoa yataporomoka madhambi yaliyopo usoni mwake, mdomoni mwake na kwenye pua zake. Thumma idha ghasala wajhahu kama amarahu Allah, kisha atakapoosha uso wake kama alivyoamrishwa na Allah azza wa jalla, illa kharrat khataya wajhihi min atraf lihiyatihi ma'al ma, isipokuwa kinachotokea yataporomoka madhambi yaliyopo usoni mwake kupitia kwenye ncha za ndevu zake pale ambapo maji yatakuwa yanatiririka na kudoda. Thumma yaghsil yadayhi ila almirfaqaini, kisha mtawadhaji aoshe mikono yake paka kwenye fundo mbili, illa kharrat khataya yadayhi min anamilihi ma'al ma, anapofanya hivyo basi madhambi yaliyopo mkononi mwake uporomoka kupitia kwenye ncha za vidole vyake wakati maji yanashuka. Thumma yamsahu ra'sahu, kisha baada ya hapo atapangusa kichwa chake, na akifanya hivyo illa kharrat khataya ra'sihi min atraf sha'rihi ma'al ma, wakati anapangusa kichwa chake basi madhambi yaliyochumwa na kichwa yataporomoka kutoka kwenye ncha za nywele na yale maji. Na taban kwenye kichwa ni kupangusa sio kuosha, lakini pamoja na kupangusa fadhila tulizowekewa madhambi nayo pia yanaporomoka. Thumma yaghsilu qadamayhi ila al-ka'bayn, kisha taosha miguu yake mpaka kwenye fundo mbili za miguu, illa kharat khataya rijlaihi min anamilihi ma'al ma, kitakachotokea vile vile ni madhambi yaliyochumwa na mguu yataporomoka kupitia ncha za vidole wakati maji yanatiririka. Fa in huwa qama fa salla, ikiwa akasimama na akasali, فحمد الله تعالى واثنى عليه ومجده بالذي هو له اهل, اكمحمدي الله كمسفيا كمتكوزا وصفه انذستحق, وفرغ قلبه لله تعالى نا اكوتكاسا moyo wake kwa ajili ya Allah, akatoa kila kitu akamuelekea Allah kwa moyo wake, الا انصرف من خطيئته كهيئته يوم ولدته امه, isipokuwa atatoka kwenye sala awe ametakaswa na madhambi yake safi ni kama vile siku aliozaliwa na mama yake. Haya ni maneno ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anamwambia Abu Najih Amri ibn Abasa. Na ni maneno ambayo yanatengeneza matarajio makubwa kwa mja, kwamba hata kwenye kutawadha kuna fadhila kubwa namna hii, na kwenye kuswali ndio usiulize, kiasi ya kwamba mtu atakayeswali swala yenye khushu' Allah subhanahu wa ta'ala anamporomoshia madhambi yake mpaka anamaliza swala anatoka kama vile ndio kwanza mpya kazaliwa. Na hadithi hii ni hadithi sahihi anayepokea Imam Muslim. Fadhila hizi zinafanana na zile za anayekwenda kuhiji, man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuhu, anayekwenda kuhiji asifanye mabaya, asizungumze mabaya, akahiji alhajjul mabrur, anarudi katika mji wake msafi hana madhambi, ni kana vile ndio kwanza kazaliwa na mama yake. Fahadatha Amru ibn Abasata bihadha alhadith aba Umamata sahibi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu sahaba Abu Amr Najih
Abu Najih Amr ibn Abasa akaisimulia hii hadithi kwa Abu Umama ambaye vile vile ni sahaba bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Faqala lahu Abu Umama, Abu Umama akamwambia Amr, ya Amr ibn Abasa, unzur ma taqulu fi maqamin wahid yu'ta hadha ar-rajul. Abu Amr angalia hichi unachokisema bana, vitu vyote hivi anapewa mtu labda aliyetawadha na kuswali, haya malipo makubwa. Ni kana vile Abu Umama anashangaa, hii kweli hadithi wewe au umeamua tu kutusimulia vitu vyako? Sababu kweli ujira yani ni mkubwa. Faqala Amr, ya Aba Umama, qad kabirat sinni wa raqqa 'azmi wa iqtaraba ajali wa ma bi haja an akthiba 'ala Allah ta'ala wala 'ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mzee Amr ibn Abasa akamwambia Abu Umama, mimi tayari nishakuwa mtu mzima, qad kabirat sinni, tayari umri wangu umetangulia, wa raqqa 'azmi, na mifupa yangu imechoka, mtu mzima yani, washta'ala ar-ra'su shayba, waqtaraba ajali, na hata mauti yangu yamekaribia kwa umri huu nakula bonus tu. Qala wa ma bi haja an nakthiba ala Allah ta'ala wala ala Rasulillah, na mimi kwa umri huu sina haja tena kuwa muongo kwa Allah, kumdanganyia Allah au kumdanganyia mtume wake. Law lam asma'ahu min Rasulillah illa marra au marratayn au thalathan hatta 'adda sab'a marrat ما حدثت به او ما حدثت ابدا به. لو ningelikuwa nimesikia hadithi hii kwa mtume labda mara moja au mara mbili au mara tatu au mara nne au mara tano au mara sita au mara saba nisingehadithia, walakinni sami'tuhu akthara min dhalika, lakini haya maneno nimeyasikia kwa mtume zaidi ya mara hizo, yani nimemsikia mtume anasema haya zaidi ya mara moja, kwa hiyo ni ya kweli. Usifikiri nakudanganya, inawezekana wewe hujaisikia Abu Mama, lakini mimi nimeyasikia kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam zaidi ya mara saba, na kama ningekuwa nimesikia chini ya mara hizo nisingeelezea, kwa sababu kweli yaliyobebwa na hadithi hii ni mambo makubwa, ni ujira mkubwa, ni fadhila kubwa, ni matarajio makubwa mno ambayo anapewa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akitawadha udhu wake inakuwa ni sababu ya kupata fadhila kubwa, akiswali swala ya sawa sawa inakuwa ni sababu ya kupata ujira mkubwa. Hadithi hii inakuja kuunganika na hadithi zilizo tangulia zinazoonyesha kwamba swala ni sababu ya mja kusamehewa madhambi, idha shtana bal kabair, pale ambapo ataepuka madhambi makubwa. Lakini hapa inaonekana ni sababu ya kupata msamaha kiasi ya kufutiwa madhambi yote, japo itabaki pale pale kwamba kabairu dhunub, madhambi makubwa yanahitaji toba maalum. Qala qawluhu jura'a wa alayhi qawmuhu huwa bi jimin matmuma wa bil maddi ala wazni ulama, ay jura'a ay jasiruna mustatiluna ghayru ha'ibin kama tulifasiri. Qala hadhihi ar-riwaya al-mashhura wa rawahu al-Humaydi wa ghayruhu hira bi kasri al-ha' al-muhmala wa qala ma'nahu 'idabun dhawu ghammin wa hammin قد عيل صبرهم به حتى أثر في أجسامهم من قولهم حرى جسمه يحرى إذا نقص من ألم أو غم ونحوه والصحيح أنه بالجيم. هل نينو جراء للبوكيلي وكمانا يحرى حراء قومه أو عليه قومه كمانا وتواكي ونذكيك ودعوى أنا ويفاني, لكن سهيه نكوجيم جراء. وقوله بين قرني الشيطان, قوله عليه الصلاة والسلام بين قرني شيطان, كما جوا لنشموزة أو لنزامة بين يا بين بين بيلي زكيش وات الشيطان أي ناحيتي رأسه, معنى يكي نكون ذا بين بيلي زكيش وات الشيطان كيش وات الشيطان. قال المراد والتمثيل, نمراد وهيلي نكون فيلي كشبهي شوق فانيشا, كسبتنا جوا جوا لنشموزة كتوكا مشاريكي لنزامة magharibi. Qala ma'nahu, lakini maana yake annahu hina idhin, ni kwamba muda huo linapochomoza au kuzama, yataharaku shaytan wa shi'atuhu, shaytan na kundi lake ndio wanasambaa kwa ajili ya kufanya ufisadi, wa yatasallatuna na kufanya usaliti. Kwa hiyo ni muda ambao jeshi la shaytan huwa linasambaratika, muda wa asubuhi na jioni linajumuika, ni muda ambao tumezuiwa kufanya ibada, maana wale wanaomwabudu shetani wanalisujudia jua wakati huo kwa amri ya shetani wao.
Kwa sisi tujiepushe kujifananisha na wao. Wa qawluhu yuqarribu wudhu'ahu ma'nahu yuhdhiru al-ma' alladhi yatawaddau bihi kama dhakarna wa qawluhu illa kharrat khatayahu wa bil kha'il mujama ay saqatat wa rawahu ba'dhum jarat bil jim wa sahih bil kha wa huwa riwayatul jumhur wa qawluhu fayantathiru. فينتثر فيتمضمض ويستنشق فينتثر أي يستخرج ما في أنفه من أذى والنثر طرف الأنف. ها ما نين تم يسوما كوكو يمتاجوا لكن يوات تم يشرهيشا أو تم يفسيري وكاتي تنيسوما حديثي ينيبه تم يليزا يلي أنا يبتكانا كوني هي حديثي كتك فايدة. Lakini kikubwa tumeona fadhila kubwa zilizobebwa kwenye hadithi hii. Hadithi inahimiza mambo kadhaa, miongoni mwa hayo ni silatul arham, kwa kuwa ni katika yale bwana mtume alioeleza kwamba ametumilizwa kuyafanyia kazi. Lakini vile vile hadithi inatueleza mashru'iyatu salat fi kulli waqtin illa waqt an-nahi, inafaa kuswali muda wote swala za sunna. Taban swala za faradhi zina muda wake, isipokuwa zile nyakati ambazo imekatazwa kuswali, na hizo nyakati zimetajwa hapa. Jua linapochomoza, na jua linapokuwa katikati, na jua linapoelekea kuzama. Lakini vile vile fihi fadlu isbaghi alwudu, kuna fadhila za kukamilisha udhu. Anna man salla salatan la yuhadithu fiha nafsahu ghufirat lahu dhunubuhu, na kwamba anayeswali swala ambayo moyo wake utakuwa hadhir, atakuwa na khushu' na tumanina, basi inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake. Tuhitimishe na hadithi ya mwisho fil bab. Qala wa an-nabi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qala idha arada Allah ta'ala rahmata ummah qabada nabiyaha qablaha faj'alahu laha faratan wa salafan bayna yadayha wa idha arada halakata ummah 'adzabaha wa nabiyaha hayyun fa ahlakaha wa huwa hayyun yanzuru fa qarra 'aynahu bi halakiha hina kadhabuhu وعصوا أمره رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام مسلم من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه كتبه كمتومي عليه الصلاة والسلام أمسيما إذا أراد الله تعالى رحمة أمة الله أنا بتكا كوا هرمية أمة فلاني كوا رحام أمة فلاني قبض نبيها قبلها هم شكوا متمواو وكيواو بادو أنقلي هاي هو أمة بادو كهاي فجعله لها فرطا وسلفا بين يديها الله كم فانيه يا نبي كواني متنقليزي كتك خيري جو يا واتواكي وإذا أرادها لك أمنا الله نفتك كوانقميز أمة عذبها ونبيها حي أنا واذبه إلى حال متمواه يكو حي فأهلكها وهو حي ينظر كي أنا وانقميزه أمة وكيو وكو حي نمتمواه يكو حي يعني أنا وانقميزه وات متمواه كيو يكو حي أنا تزام جنس وات وانقميزه فأقر عينه بهلاكها كي الله أنا مبوتوليفو يعني أنا مبروديشا كبتيا كني ماتو ياكي وكوونا والي والي ومكذبيشا wanaangamia. Yani siku zote mbaya wako ukiona anateseka kidogo na wewe ndio unapata utulivu eh. Wa huwa hayyun yanzuru, kwa hiyo Allah anapowatakia ubaya umma fulani anawaangamiza nabii wao akiwa yuko hai, anatazama wanavyoangamia. Faqarra 'aynahu bihalaki hina kadhabuhu wa asaw amrahu, kwa hiyo jicho lake linapata kutulia vile anavyoona wanaangamia wakati wanemkadhibisha na kuiasi amri yake. Yani kinachozungumzwa hapa na kinachokusudiwa, sisi mtume wetu kaondoka eh, maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia khairi na kamfanya mtume wetu kuwa ni mtangulizi katika mambo ya khairi. Kwa hiyo ile kuwa sisi tupo na mtume wetu hayupo, pia tunatengenezewa matarajio kwamba jamani msijali atakana hamjamuona, lakini madam kawatangulia, basi amewatangulia katika khairi, na nyinyi jiandaeni ili mkakutane naye katika khairi, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya al-Hawd, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya al-Hawd, ana faratukum, amesema mimi ndio nitakayewatangulia kwenye hilo bwawa na nitakuwa nawakaribisha na wahudumia nikiwa na maswahaba zangu. Darasa leo kidogo imekuwa ndefu, lakini
tulikuwa tunaelekea kwenye ukomo wa mlango, na isingependeza tukaishia katikati labda kwenye hii hadithi ya Abu Najih Amr ibn Abasa. Kwa hiyo pamoja na kuwa muda kidogo umerefuka, tutafidia kesho, inawezekana kesho ikawa fupi. Hapa leo tu tumefikia tamati, baada ya kuwa tayari tumemaliza mlango wa 51 babu raja. Kesho biidhnil bari tabaraka taala tunaanza mlango wa 52. Hadha wallahu taala aalam wa ala ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.